Embu ni kwamba baadhi ya wataalamu wa ushauri katika kaunti ya Embu wametilia shaka huduma za ushauri na saha zinazotolewa na makundi mbalimbali yakiwemo makanisa, hasa wakati huu ambapo mafuriko yamesababisha athari nyingi humu nchini. Kulingana na wao, hakuna utaratibu maalum unaofuatwa. Baadhi ya wataalamu wa ushauri katika kaunti ya Embu wanatilia shaka ushauri unaotolewa kwa waathiriwa wa mafuriko. Kulingana nao, kuna mapungufu kadhaa ambapo ushauri usio wa kitaalamu unafanyika hususan makanisani. Wakiongozwa na Profesa Wanjiru Mugai ambaye ni mtaalamu wa masuala ya tabia, wamesema kuwa kuna mianya inayoachwa na washauri ambayo hawafuati mkondo unaofaa wa kushauri. But now we are being registered by the board, which is under the Ministry of Health. So we hope that those who come to make people laugh, to enjoy them, and come with the topics, some kuchekeza, and then people think they have been cancelled, they will, if they are cancerous, let them register. And they should tell the people, I am not doing counseling, I am doing this. Kwa upande wake, Daktari Julius Njuye ambaye ni mwanasaikolojia na mhadhiri amebainisha changamoto kuwa serikali na jamii kwa jumla bado hawajatambua kikamilifu huduma ambazo washauri wanatoa, taaluma ambayo imekuwa chini kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Today the young people, particularly the young people, are getting involved in drug abuse. There are so many cases that are related to personal relationships. Personal relationships are failing. Young boy, young men and young women becoming friends and their friendships are not lasting. Hata hivyo, kulingana na washauri hawa, kuna haja ya kufunza wataalamu zaidi wa ushauri na saha ili kukabiliana na matatizo ya kiakili kama vile msongo mawazo ambayo kulingana nao yanaongezeka kila uchao. King young people to stand the counsel, counseling psychology, so that they can be able to acquire those scientific elements which they can use to counsel right. Vijana wanaopitia msongo wa mawazo vile vile wamehimizwa kutafuta ushauri, kwani mara nyingi changamoto hizi huletwa na mambo kama vile matumizi ya dawa za kulevya na masuala ya kimapenzi.